I praise music, baby. Hello guys, karibuni Bees Magic Kitchen. Kama hii ni mara yako ya kwanza, naomba ubonyeze hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Na baada hapo pembeni yake itatokea alama ya kengele na yenyewe pia naomba uibonyeze. Hiyo itakusaidia uwe notified kila ninapo upload video mpya. Asante. Na kama wewe ni subscriber wangu tayari, karibu tena. Leo nitafanya video ya kuonyesha jinsi ninavyotengeneza salad ya cabbage. Na cabbage yetu hii hapa. Mimi nimenunua cabbage ambayo tayari ilikuwa imeshakatwakatwa. Nilichokifanya tu nimeiosha, nikaiacha ichuje maji, kwa hiyo ndio hii. Na mahitaji mengine, hapa nina carrot na pilipili hoho, hapa nina mayonnaise, na black pepper. Alafu pia tutumia apple cider vinegar. Hii recipe inahitaji sukari, lakini kwa sababu mimi situmii sukari, natumia asali. Alafu chumvi kidogo na limao pia kidogo. Kwa hiyo nitakachofanya hapa, nitaviweka kwanza hivi vitu vyote pembeni ili niweze kukatakata carrot na hiyo pilipili hoho kwenye cabbage letu. Hivi hapa nachukua na kisu. Hapa kuna namna nyingi, wengine huwa wanakuangua, wengine wanakatakata, na pia design za kukatakata ni nyingi tofauti. Ila mimi nakata vipande vidogo vidogo kama hivi. Hivi. Kwa hiyo nitakata hivyo mpaka nitakapomaliza hii carrot. Alafu nitakuja nikate na pilipili hoho. Au pengine ningeonyesha kwanza pilipili hoho pia, ili nikianza nikionyesha niendelee kuzikata pembeni afu nije niwaonyeshe nikiwa nimeshakata kata zote tayari. Pilipili hoho hii ya kwangu imeganda. Kwa hiyo nakata na yenyewe nyembamba nyembamba, nikatie kwa huko. Kama hivi. Hivyo vidogo vidogo. Kama hivi. Kwa hiyo hapa nitakatakata zote carrot na hoho afu nitakuja kuwaonyesha nikiwa nimeshamaliza kukatakata zote kabisa. Haya. Nimeshamaliza katakata vyote, carrot kama hizo zinavyoonekana na hoho zetu hivyo vipande vipande. Sasa nitakachokifanya hapa nitachanganya ili zipate kushuka mpaka cabbage yote ichanganyike vizuri na hizi nani carrot na pilipili hoho. Na hii coleslaw nzuri kula pia na nyama, na nyama ya kuchoma. Kama umechoma nyama, unahitaji salad yako, natengeneza coleslaw yako. Na pia ili iwe nzuri, unaweza ukaitumia sasa hivi baada ya kumaliza kuitengeneza. Ila nzuri zaidi kama utaiacha ikae kwenye friji hata walau basi hata masaa mawili. Inachanganyika vizuri. Inakuwa nzuri zaidi yani. Kwa hiyo hapa sasa nitaiweka yenyewe pembeni, alafu nisogeze vitu vingine tuanze kutengeneza sosi yenyewe ambayo tutaiweka kwenye salad yetu. Haya, hapa nina mayonnaise vijiko viwili vikubwa vya chakula. Hapa nitachukua asali yangu kidogo, kama robo kijiko hivi au robo. Kama hiyo nitaweka. Hata kijiko mungu sababu nitakitumia kuchanganyia. Limao hili ni kidogo sana, na lenyewe naliweka kidogo kwa sababu naweka apple cider vinegar ambayo na yenyewe kwa kipimo ni kama robo kijiko naweka kidogo tu. Na pia sio lazima utumie apple cider vinegar. Kama una limao unatumia tu limao. Na kama una apple cider vinegar unatumia apple cider vinegar. Ila mimi napenda mchanganyiko wa apple cider vinegar na limao. Kwa hiyo hapa nitaweka chumvi ambayo na yenyewe ni kama robo kijiko. Alafu nitakuangulia na pilipili, black pepper. Mayo inatosha. Na pia vipimo hivi vinatofautiana kulingana na wingi wa kabeji yako.
unavyotengeneza hutakiwi kutengeneza pia nyingi sana, kwa sababu hautaki ile cabbage iloane iwe maji maji, unataka iwe cream. Kwa hiyo hapa nimechanganya. Na hata hivyo kutengeneza, ukaona hii haitoshi, unaongeza. Sio kwamba unapoitengeneza hii ndio hiyo hiyo basi, hauwezi kuongeza, unaweza. Ni tayari. Inaweza ikawa inaonekana ni kidogo sana, lakini utakapoiweka kwenye cabbage na cabbage ikakaa kwenye friji, kwa sababu mimi nina nafasi, nitaiacha ikae masaa 4 mpaka 6. Lakini kwa mtu ambaye ana nafasi, unaweza ukatengeneza ukala hapo hapo, ila inakuwa tamu zaidi kama ukitengeneza ukaiacha ikae kwenye friji kwa muda. Kwa hapa sasa nitaiweka hii. Yaani unataka coleslaw yako iwe, yani iwe creamy. Isiwe maji maji. Kwa hiyo hapa unachanganya. Kama cabbage yako ni nyingi, vipimo hivyo unaongeza mayonnaise, unaongeza kila kitu unaongeza, mpaka upate kipimo kitakachokuwa kizuri kutokana na wingi wa kabeji yako. Naona ilikuwa inaonekana kidogo, lakini tunaona ambavyo inaonekana imetosha. Kwa hapa nitachanganya vizuri, nihakikishe kwamba huu mchanganyiko umegusa kila kabeji. Yaani kabeji yote imepata mchanganyiko vizuri. Kama hivi. Sasa hapa mimi nitaifunika vizuri, alafu nitaiweka kwenye friji, nitakuja kuwaonyesha baada ya masaa 4 itakavyokuwa. Kwa hiyo ngoja niifunike kwanza. Yapa, kwa hiyo sasa nitaenda niweke kwenye friji, nitakuja kuwaonyesha baada ya masaa 4. Aya jamani, masaa 4 tayari. Tafunua saladi yetu hiyo kama mnavyoiona. Naona iko creamy sana. Imetoa maji maji kidogo kwa sababu ya chumvi, limao, apple cider vinegar inaifanya cabbage itoe maji. Lakini pamoja na hayo maji yaliyotoka, bado iko creamy. Na wengine huwa wanachanganya cabbage hii nyeupe na ile ya purple, na pia wanaweka vitunguu. Mimi vitunguu maji sipendi, kwa sababu vitunguu vina kawaida ya kuoverpower kila kitu. Kiweka humu, yani hata ladha hii uipate, unapata kitunguu tu. Kwa hiyo mimi huwa siweki. Ila unaweza kaweka kama unapenda, unaweza kaweka hiyo cabbage ya papo na vitu vingine ambapo wengine wanaweka hadi matango, unaweza kaweka pia. Na mimi hivi ndio ninavyotengeneza coleslaw yangu ama hii saladi ya cabbage. Ni nzuri, unaweza ukala kwa nyama ya kuchoma. Unaweza ukaweka kwenye shawarma wewe mwenyewe tu, au unaweza ukala hivyo hivyo kama salad tu. Ni nzuri, tamu sana. I hope mmependa. Na hapa ndo tumefika mwisho. Naomba msubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele uwe notified kila ninapo upload video mpya. Mpaka wakati mwingine, kwaherini jamani.